karibuni sana kwenye kipindi kipya cha Rita Paulson Show. Kipindi kipya ambacho kinategemea kukuelimisha, kubadilisha maisha yako, pia kukuburudisha. Inasemekana ukiachana na lishe, ubongo wa mtoto unategemea sana elimu ya awali kwa miaka miwili ya kwanza. Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu chocheo bora vya ubongo wa mtoto na umuhimu wa kujifunza mapema ili kusaidia maendeleo ya mtoto na ubongo wa mtoto. Kwanza kabisa tutakuwa na mgeni wetu ambaye yeye atatuelezea umuhimu wa elimu ya awali ya mtoto. Mgeni wetu anaitwa Esteria Kajuna. Sana kwenye Rita Paulson Show. Pia tunaye mwalimu mwanaharakati, mwelimishaji na mwandishi wa vitabu Richard Mabala, aka Mnyamwezi Mkorogo kama mwenyewe anavyojiita. Karibu sana Richard. Karibu sana. Karibu sana kwenye Rita Paulson Show. Richard Mabala ni mwandishi wa vitabu maarufu vya fasihi vya Mabala the Farmer na Howard the Bus Driver. Mwanaharakati, mtetezi wa lugha ya Kiswahili, mwandishi wa makala kwenye magazeti tofauti. Watazamaji wengi wanashangaa kuona kwamba Richard Mabala ni mzungu. Labda Richard Mabala anahisi naye kama tumia maji mengi nini? Magaloni. Magaloni. Hata mapipa. Ulianza kuyatumia kwa umri gani? Nadhani mama yangu aliyatumia badala ya maziwa nilipokuwa mtoto kapipa. Mabala, jina la Kiafrika na Richard sio Mwafrika. Hivi hilo jina ulipata wapi Richard? Nilibatizwa upya na Wanyamwezi bwana. Wakaona hatuwezi jina lako kwa hiyo tunakupa la kwetu. Ukabatizwa? Kwa pombe ya mtama. Ilikuwa kwaje ubatizo? Yeah, kuna mbona kuna Waswahili wanaitwa Michael John. Sasa hiyo njia ni two way, sio one way, Nilikuwa naimba katika kwaya. Sasa tulipozoeana wakasema hili jina hatuliwezi. Naitwa Tatafuit. Hata Waingereza hawaliwezi. Tunakupa Mabala. Nikauliza maana yake nini? Akasema mtu kutoka Uingereza mpaka Tabora ni Mabala, yani eneo kubwa la nchi. Kwa hiyo nikaanza kuitumia kwa sababu sasa mwe mzungu anajidai sana, lakini watu wakaifurahia. Kwa hiyo nilipopata uraia nikaongeza rasmi hili jina. Hata mama yangu anajua kwa jina la Mabala sasa. Kwa hiyo wewe Mabala ulibatizwa kabisa officially, eh? Kwa pombe ya mtama. Pombe ya mtama. Naam. Wow, hongera sana. Nashukuru. That is very nice. Mnifurahisha sana. Tueleze umuhimu wa kupata elimu ya awali kwa mtoto, Richard. Kwanza katika historia watoto wanapata elimu ya awali kwa namna mbalimbali. Kimila walipata elimu ya awali. Kitu kikubwa ni aina gani ya elimu ambayo wanaipata. Kuna wengine wanafikiri lazima apate elimu ya taaluma tangu mwanzo kabisa, sio Tanzania tu, hata Marekani. Na ndio maana watoto wengi wa Marekani wana matatizo ya akili, kwa sababu wananganganizwa taaluma mapema. Wakati wa elimu muhimu kabisa ya kwanza ya mtoto ni kucheza. Hata anapokuwa mtoto mdogo hawezi kuongea, anafanya majaribio ya sauti, ba ba ba, anaona ipi ambayo mzazi anafurahia. Kwa hiyo kumbe nikiweka hiyo mimi napata tabasamu. Kwa hiyo katika elimu ya awali ni mwache acheze. Katika kucheza anajifunza kutamka, anajifunza mahusiano na watoto wengine, anajifunza lugha, anajifunza vitu vingi sana. Na hata akiingia kwenye shule ya awali, hata elimu ya msingi, sehemu ya kucheza bado ni muhimu. Na nadhani hiyo tunaiweka pembeni sana. Alafu pili, tunafikiria apate maarifa mengi badala ya kufikiri kwamba afurahie anachojifunza. Umewahi kusema kwamba watoto ni kundi fulani ambalo limesahaulika sana kwenye jamii, watoto wadogo. Msijui ulikuwa na maana gani? Ya, nadhani nilisema hivi zamani kidogo, na tangia hapo naona serikali imesisitiza sana elimu ya awali na maendeleo, ni kwa early child development, makuzi ya mtoto kuanzia mwanzo. Kwa hiyo nadhani hiyo imebadilika kidogo, lakini bado beef yangu ni je, tunaangalia hasa vitu vya kumvutia mtoto, vitu vya kumfurahisha, kwa sababu anajifunza katika kufurahi. Esteria, wewe unalizungumziaje hili? Watoto ni kweli ni kundi ambalo kidogo kwa zamani lilikuwa limesahaulika kidogo. Kwa mfano hata mimi kipindi kile nilipokuwa na ndo nakuwa kuwa, watoto wengi sana walikuwa hawapati elimu ya awali.
walikuwa wanapelekwa tu moja kwa moja shule ya msingi. Kwa unakuta mwalimu yule wa darasa la kwanza anakuwa anahangaika sana kumfundisha yule mtoto. Lakini pia wazazi nadhani walikuwa hawana elimu sahihi kwamba elimu ya awali inaanzia nyumbani, kwamba mzazi ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Fafanue hiyo elimu ya awali, yani kuna nursery schools, kuna unayoiongelea wewe zaidi ni ipi? Nimesisitiza kwamba elimu ya kwanza ya mtoto ni kucheza. Na nadhani kuna shule za awali ambao wanazingatia hiyo. Lakini mimi nashangaa wazazi wengine, hata mtoto akiwa shule ya awali anataka kumpeleka tuition. Kabisa. Na hapa naomba ni mnukuu Einstein. Kwa sababu hiyo hadithi naitumia mara nyingi. Einstein ni mwanasayansi ambaye alikuwa maarufu kuliko wote muda mrefu sana, amevumbua vitu vingi sana katika science. Ni mwanasayansi. Lakini mzazi mmoja alipouliza, sasa mimi nataka watoto wangu wawe kama wewe, niwape nini wasome? Akasema hadithi za mapokeo. Akasema, lakini nimeshawapa hadithi za mapokeo, nimpe nini zaidi? Akasema, hadithi nyingi zaidi za mapokeo. Na baada ya hapo, hadithi nyingi zaidi za mapokeo. Yani alikuwa anasisitiza kwamba lazima, hata ukitaka mtoto wako awe mwana science, lazima awe ni mbunifu. Huwezi kuvumbua kitu kipya bila kuwa mbunifu. Unaweza kuwa mrasimu mzuri maofisini na nini, lakini kupata vitu vipya katika dunia, bila ubunifu huwezi kufanya kitu. Alisema vilevile, elimu sio maarifa nyingi. Elimu ni ubunifu. Maarifa inakufikisha kutoka hapa mpaka hapa. Ubunifu inakufikisha kila mahali, hata sehemu ambapo watu hawajafika mpaka sasa. Nakubaliana na wewe. Estelio, unanyongeza kuhusu ubunifu na maarifa, na unapenda kuongezea kitu? Mtoto mdogo hatakiwi kusoma ile, yani unampelekea kitu kama kilivyo, kokote iwe nyumbani au hata shuleni. Inatakiwa uwe na ubunifu wa kuweza kukifikisha kila anachotakiwa kukisoma. Umekuja na kipindi cha Ubongo Kids. Wewe unafikiria hicho kipindi chako kinachochea vipi kuboresha ubongo wa watoto? Ili kumwezesha mtoto kuweza kujifunza, kwanza tuliamua kutumia katuni, ambacho ni kitu ambacho kinamrahisishia mtoto vizuri kusoma, kwa sababu anapenda kuangalia katuni. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoandika hadithi zetu, kwanza ni hadithi zile, inakuwa sio kama mwalimu yuko darasani anaandika, ni hadithi. Kwa hiyo hadithi pia ni aina ya ubunifu ambayo inamwezesha mtoto kusoma vizuri. Ukiangalia hata zamani mabibi zetu walikuwa wanatufundisha vitu mbalimbali kwa kutumia hadithi. Kwa hiyo zile hadithi tunakuwa tumeziweka kwenye mfumo ambao unachangamsha ubongo wa mtoto. Wazo hili lilikujaje? Ulipataje hizo wazo hili? Wazo lilikuja kwa pale, kuna hao ambao ni waanzilishi wa hichi kipindi ambao walikuwa wanataka kutengeneza kipindi cha television ambacho kitakuwa kinawafundisha watoto lakini in a fun way. Kwa hiyo tukatesti mara kwanza, tukasema ngoja tutumie characters wa kawaida na cartoon. Kwa hiyo tukaenda wakatengeneza wa characters wa kawaida ambao wanafundisha, na pia wakatengeneza hizo cartoon, tukaenda kutesti na watoto. Sasa watoto wengi wakawa wanapenda cartoon, tukasema okay, kwa kutumia hizi katuni baba watoto wataweza kujifunza kwa in a fun way. Wewe unaye watoto? Mimi sina mtoto. No, wewe ni jasiri sana. You've inspired me actually. Yani ukizingatia huna watoto na unajali kuhusu watoto, that's something good kusema. Kwa hongera sana. Tunaenda kwenye break fupi, tutarudi. Hii ni Rita Paulson Show. Leo na wageni wawili hapa, mtafiti pekee anaye mzalishaji wa katuni za watoto hapa nchini Tanzania, Asteria. Na pia ninaye Richard Mabala, ambaye pia ni mwanaharakati ambaye anapigania lugha ya Kiswahili pia sana, na ni mwandishi wa vitabu na makala mbalimbali. Ni matumaini yangu kwamba katuni inaweza kumfundisha mtoto kitu au inaweza kumwelimisha, lakini pia si rahisi kusahau. Unazungumziaje hilo? Kwa tafiti mbalimbali zinasema kwamba mtoto anajifunza sana kwa repetition, kwamba kitu kio kimerudiwa mara nyingi nyingi ndio kinakaa kwenye akili ya mtoto, kwa mtoto mdogo. Sasa ndio maana kwenye katuni zetu
tunajitahidi kwanza kutunga hadithi ambayo itakuwa ni nyepesi kwa mtoto kuelewa, ambayo ni haitakuwa rahisi kuisahau. Lakini pia tunatunga nyimbo nyingi ambazo tunakuwa tunazirudia mara kwa mara. Yani kama tunafundisha siku hiyo tunafundisha labda hesabu labda za sehemu, basi ule wimbo utauweka utarudia mara nyingi nyingi ili kile kitu kiweze kukaa kwenye akili ya mtoto. Hebu tuangalie kidogo kipindi cha Ubongo Kids tuone kama anaongea Esteria na Mr. Mabala hapa yana make sense. Akili yuko wapi? Yuko sehemu ya maajabu. Yuko La La Land. Unajua kuchora mraba? Mraba ni umbo lenye pande nne sawa na kona nne. Bush baby, unaweza kufikiria kitu chenye umbo la mraba? Sawa kabisa. Watoto, mko tayari kuhesabu? Asinyosha mkono wako juu. Haya, moja, moja, moja. Nyosha kidole kimoja. Moja, moja, moja. Nyosha kidole kimoja. Mbili, mbili, mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili, mbili, mbili. Nyosha vidole viwili. Mimi mwenyewe hapa nilipo na ukubwa wangu wote unapenda kuangalia cartoon. On Sundays nakaa naangalia cartoon. Kuna siku nimerelax in a way. Paka leo napenda kuangalia cartoon. Lakini niseme kwamba kwa nini mlitumia lugha ya Kiswahili? Tulitumia lugha ya Kiswahili kwa sababu watoto ambao tulikuwa tunataka kuwafikia ni watoto wale ambao lugha yao ya kwanza ni Kiswahili. Hata katika shule zao wanafundishwa kwa Kiswahili. Mimi nadhani wanadharia karibu wote wa elimu ya awali wanasema kama mtoto lazima ajifunze katika lugha yake mama. Sasa najua hapa kuna matizo kidogo na lugha za kikabila vile vile. Lakini Kiswahili kwa sasa inaongelewa na karibu watoto wote. Kwa hiyo ile sehemu ya kwanza, hata ule ubunifu wake, hata uwezo wa kuelewa vitu vingine, lazima ianze kwenye lugha yake. Ukilazimisha lugha nyingine unamchanganya akili. Lakini mimi kufahamu wangu ni kwamba mtoto ana uwezo wa ukiwa mdogo ni wakati mwafaka uweze kujua lugha tofauti tofauti. Ya, lakini sio kwa kipindi kimoja cha runinga, lakini itakuwa inawezekana wazazi wake wanaongea lugha mbalimbali, kwa hiyo anakuwa exposed kwa lugha hizi kila wakati. Ndio hapa anajifunza, lakini anaongea Kiswahili kila wakati, alafu ghafla anaongea kipindi kimoja cha Kiingereza, alafu anarudi kwenye Kiswahili. Ndio maana kuweka kwa mfano English medium mahali ambapo hata waongee Kiingereza kabisa kwa kitu chote ni kudanganya. Ni kudanganya tu. Sasa kwenye dunia ya sasa hivi huoni kama pia kuna umuhimu wa, yani unajua tena Kiingereza kile kinachoongoza kwenye maisha haya na vitu kama hivyo? Kiingereza ni muhimu sana, hakuna naibisha hiyo. Tunachobisha ni jinsi ambavyo unaleta Kiingereza. Na katika elimu ya awali ni muhimu awe comfortable, ajiamini, ajisikie katika lugha yake ya kwanza. Halafu ni rahisi sana kujenga lugha ya pili juu ya hiyo. Mfano mimi mwanangu, kwa sababu ni mzungu, sikutumia Kiingereza naye kwa miaka mitano ya kwanza. Makusudi ajisikie kama ni Mtanzania kamili, hata kama baba yake ni mzungu na kadhalika. Lakini ana Kiingereza kizuri sana, kwa sababu baadaye tuliongea Kiingereza bila shida yoyote. Lakini kwanza kabisa msingi uwe katika lugha mama. Sasa mimi nitaki kuuliza, wewe ni mwanaharakati wa Kiswahili na nataka Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia all the way mpaka chuo kikuu. Kwa nini? Kwa sababu kwa sababu hiyo unayosema, mimi na shirika langu naitwa Tamasha, ambayo tunafanya kazi ya vijana. Tulifanya utafiti katika shule 16, hii ni miaka mitatu mimi niliyopita, kabla ya shule za kata hazijashamili kabisa. Tuliwapa watoto wanafunzi wa sekondari kipande cha Kiingereza cha darasa la pili. Darasa la pili, sio kidato cha pili. Na ni robo tu
ya wanafunzi waliweza kujibu maswali kuhusu hiki kipande cha darasa la pili. Sasa wewe unang'ang'ania lugha ya kufundishia hii Kiingereza wakati ambapo hawezi kujibu maswali kuhusu kipande cha darasa la pili. Yuna kitu kama Juma is a boy. Juma likes playing football. Juma plays football on Saturday. Swali, when does Juma play football? Wanashindwa kujibu. Alafu anasema, history is the study of the interactions between... Wapi na wapi, amesha kata tamaa baada ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo, lazima tuangalie hali halisi. Wachina wanafundisha kwa Kichina. Wajapani ambayo wanatawala dunia miaka mingi kwa teknolojia, wanafundisha kwa Kijapani. La muhimu ni kuhakikisha kwamba tunafundisha vizuri. Huyo ni Richard Mabala, ni mwanaharakati anapigania Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia kuanzia mwanzo mpaka chuo kikuu. Lakini nimeona masomo yenu yanaonekana mmefanyia research kabisa, mchakato mzima umeendaje? How do you do it, inakuwaje? Kwa sisi kama tukiwa tunaandaa kipindi, huwa kwanza lazima tuanze kuongea kwanza na walimu, kwa sababu walimu wanajua ni nini ambacho watoto wanatakiwa wajifunze kwa watoto ambao wa umri tunaoutaka. Kwa mfano kwa kipindi chetu hichi kipya kinaitwa Akili and Me, ni cha watoto wadogo kabisa ambao wako nyumbani na wengine ambao labda wako shule za chekechea. Kwa hiyo tunakutana na walimu ambao wanafundisha masomo ya chekechea, tunakaa nao, wanatuelekeza kwamba hapa mtoto anatakiwa afanye hiki na hiki na hiki. Baada ya hapo tunaendelea tunaandika story. Tukishaandika story, tunatest tena ile story na watoto kuona kama watoto watafurahia ile hadithi, kwa sababu unaweza ukaandaa kipindi kizima afu ukakuta watoto. Kwa hiyo research inawachukua muda gani na mnafanya kwa mashule tofauti au watoto just kundi la watoto? Yani mchakato mzima unakuwaje? Mchakato mzima ni kwamba kuna watoto ambao wapo, tuna mikataba na wazazi wao ambao huwa wanakuja ofisini na watu nafanya nao utafiti. Kwa wakija pale tunakuwa tumeandaa kabisa hadithi yetu, alafu tunawatest kuona kama wataifurahia. Fantastic. Tunaenda kwenye break fupi, tunarudi. Tumerudi tena. Richard, nataka kujua katika tunavyoangalia katuni kuna ujumbe na mvuto. Kipi muhimu ni ule mvuto au ule ujumbe? Which one? Naomba nimtupie story ya kwanza hiyo. Katika Ubongo Kids, unaweka nini hapa? Unafanyaje? Kitu cha kwanza, hata wakati tunafikiria kuwafundisha watoto in a fun way, tulifikiria kitu cha kwanza ni mvuto kwanza. Kwa hiyo mvuto ni muhimu kushinda ujumbe. Mvuto ni muhimu kushinda ujumbe kwa sababu kitu kikimvutia mtoto ndio ule ujumbe unaweza kufikika kwa urahisi. Kuliko ukiweka tu ujumbe, mtoto anaweza tu akaangalia wala asipate chochote. Yaani bila mvuto ujumbe haufanyi kazi. Na ukingangania ujumbe unaharibu ladha na furaha ya mtoto katika kujifunza. Nakumbuka zamani katika vipindi vya watoto ya Jumapili, sijui, mtoto anakuja anatoa bonge ya hadithi, anachangamka, macho yake yanawaka, alafu mwisho baada ya kuelezea na kufurahia mtasema, mtangazaji, safi sana, hiyo hadithi nzuri sana, ujumbe wake ni nini? Unaona raha yote mtoto. Yaani ujumbe wake ni kweli. Kwa hiyo ujumbe upo katika kila maandishi, na sidhani kama kuna maandishi yote ya vitabu vya watoto atajaribu kuweka kitu kibaya. Lakini iwe sehemu ya hadithi, sio inafunika hadithi. Changamoto gani umepitia unayo ambazo unapitia wakati wa kuandika vitabu? Changamoto ya kwanza ilikuwa mapambano katika miaka ya 80 hivi kabla ya kuanzishwa kwa mradi wa vitabu vya watoto ambao nadhani umechangia sana kwa na vitabu vingi vizuri sana. Ni hiyo ya mvuto na ujumbe. Watu wanataka ujumbe. Lakini nadhani hiyo kwa kiasi kikubwa tumeshinda, isipokuwa katika mitaala bado nina wasiwasi kama kweli wanapotengeneza mitaala wanafikiria hasa mvuto na ubunifu. Sidhani kama ubunifu unafundishwa sana. Na changamoto ya pili, hata wazazi, mimi nilialikwa kwenye shule ya mwanangu kuongelea kwa mwandishi, na mtoto akaja kwangu baadaye akasema, naomba ongee na baba yangu, maana mimi
narudi nyumbani namleta homework, alafu nataka kuchora, nataka kuandika hadithi, wazazi wananigombeza sana. Yaani mzazi hajaelewa kama katika kuchora au kuandika ni sehemu ya elimu ya mtoto na anakuza. Richard, nikukatishe kidogo. Kuna issue na tatizo mimi binafsi ambalo nimeligundua, watoto hawasomi kama sisi tulivyokuwa tunasoma storybooks nini nini. Naona kama kuna tatizo la kusoma kutokana na teknolojia, kompyuta. Kuna tatizo la kuchukua kitabu ukasoma. Inawezekana. Lakini hapo mimi nitalaumu wazazi. Kupitia kwako. Nauliza ni mzazi gani amenunua kitabu cha hadithi kwa ajili ya mwanae katika miezi mitatu iliyopita? Hakuna. Sasa unategemea nini? Mtoto atagundua kuna kitu kitabu kizuri cha hadithi by osmosis, eh? Nenda kwenye maduka ya vitabu, eh? Ni vigumu sana, hii nitaka kusema vile kuhusu upande wa andishi. Ni vigumu sana mwandishi mtanzania vitabu vyake viweke kwenye maduka ya vitabu. Maduka ya vitabu yanasema, lakini watu hawajui, sema watajuaje bila kuweka. Alafu mwisho, mimi nilipokuwa na vitabu hivi vya Kuno na Doto, mzazi akanihonga bia nne ili nimpe vitabu bure. Nikamwambia, lakini una uchungu gani kununua? Asaa mabala, we nae bwana, hebu lete bia moja kwa mabala. Sasa utanipe vitabu, sasa sikupi, nunua hivi vitabu, una uchungu gani? Sasa bia nne zilikuwa shilingi 2000, vitabu zilikuwa shilingi 1000. Lakini hakuwa tayari kutoa pesa kununua vitabu. Wazazi, au akinunua atanunua kitabu cha kiada. Lakini kitabu cha hadithi, kitabu cha mivuto, kununua hata kwenye Kindle, uweke nani vitabu vya Cinderella, nini mtoto asome ndani ya Kindle. Inaweza kana vile vile. Lakini James, wazazi yuko tayari kufanya hivi? Na kitu cha kuongezea hapo. Kitu ambacho tunatakiwa tuendelee kuelimishana ni kwamba mtu akisikia elimu moja kwa moja anafikiria ile shule, yani anafikiria kwamba hesabu sijui. Ndio maana hata ukisema kwamba anunulie mtoto kitabu cha hadithi, anaona kama mtoto atakuwa labda anapoteza muda. Yani labda anunue kile kitabu ambacho ni cha hesabu, labda cha physics, chemistry. Yani hicho ndio ataona kwamba yani hiyo ndio elimu. Sasa Richard na Estelia, nyinyi mna ujumbe gani kwa wadau wa elimu, labda wizara na watu ambao wanahusika na mambo ya elimu? Anza wewe. Wakati unafikiria. Kitu ninachoweza kusema ni kwamba kwa wadau wa elimu, tusikae tu kwenye dawati tukawa tuna imagine kwamba mtoto, yani mtoto ataweza kupenda hichi kitu, labda kwamba nikiandika hivi, keka hivi, bila kutest na watoto. Kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi sana. Unaweza ukaimagine tu kwenye akili yako kwamba mtoto anaweza kuelewa hichi kitu, au niki mwalimu akifundisha this way mtoto ndo anaweza kuelewa. Lakini kwa sababu mtoto ndo mlengwa, inabidi uende kwanza kwa watoto, utest kile kitu, alafu uje ubadilishe. Nadhani hiyo pia itabadilisha mfumo mzima wa elimu wa nchi yetu. Nadhani kwa kujenga juu ya aliyosema, elimu ni kwa wazazi pia, bila kusahau. Na hii ni kwa wazazi na pia elimu ni kitu cha ajabu sana duniani. Kwa mfano, kama wewe unazalisha kitu fulani, alafu hata haununui, hautalaumu wanunuzi, utajiuliza hiki kitu changu kina kasoro gani, au nakitangaza vibaya, au sio kizuri. Kwa hiyo tatafuta kuboresha. Lakini elimu ni kitu pekee ambayo sema hii ipo, kwa hiyo upende usipende, lazima uende kwenye hii. Kwa hiyo hatuangalii jinsi ya kuwavutia, unasema ipo, utakula tu. Ni kweli. Kwa hiyo kwa wazazi, baada ya kung'ang'ania tu kukaa na fimbo juu yake nisema utasoma upende usipende, hakikisha anapata vitabu ambavyo anafurahi kusoma. Hakikisha kwamba kuna vitabu vya hesabu ambavyo vina michezo ndani yake, anajifunza katika kucheza. Na katika kutengeneza mitaala na kufundisha shuleni na kuandaa walimu wa kufundisha, unavutiaje wanafunzi ili wapende kusoma? Mimi sishangai kwamba Watanzania wengi hawasomi baada ya kumaliza course, kwa sababu wameboreka tangu mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtu yote ambaye mfanye waone ni raha kusoma. Ukiangalia mtoto akiwa anaanza shule za chekechea, unakuta
wanafundishwa yani kwa kunakuwa na ubunifu kidogo ambao siwezi nikasema kuna ubunifu mkubwa, lakini kidogo walimu wale wanajitahidi wataimba, watajitahidi kufanya vitu viwe interesting ili mtoto aweze kuenda. Lakini unakuta hiyo inaishia tu chekechea la kwanza labda la pili. Ukiendelea huko yani serious yani unakuwa unafurisha mtoto. Sasa hiyo ubunifu unatakiwa uendelee kote ili mtoto aweze kuwa ubunifu si ni walimu wanatakiwa wawe nao au ubunifu huyo ni mwalimu. Kwa mimi hapa mitaala impe nafasi ya kuwa ubunifu vile vile. Mhm. Kwa inaanza kwa mitaala, inaenda kwenye nani jinsi ya kuandaa walimu kwamba unaweka usisitizo. Kwa mfano katika Kiswahili, mimi nadhani, mimi binafsi nadhani kwamba wanaweka usisitizo sana kuhusu sarufi, miniambuliko na sio kitu gani, sio michepuko, au pale sio michepuko. miniambuliko na kadhalika. Kuliko yani wafurahie kuchora nani kuandika hadithi, shairi, nini. Wafurahie lugha. Mabara ya umefurahisha sana. Naongea kichwa kweli. Niwashukuru sana sana wageni wangu. Yaani nimefurahi sana, umenifurahisha sana. Mnyamwezi umenifurahisha sana. Nimeenjoy sana kuongea na wewe. Nimejifunza vitu vingi kutokana na ulivyokuwa unaongea na nikupongeze, unafanya kitu kizuri sana. Yaani na ni juhudi hizo zinahitajika. Nimesikia mtazamo wako kuhusu Kiswahili na hongereni sana kwa kazi zenu. Nawatakia kila laheri na washukuru sana kwa kufika kwenye Rita Paulsen Show na nawatakia kila laheri katika shughuli zenu. Asanteni sana. Asante. Karibuni sana tena. Asante. Hii ni Rita Paulsen Show. Naenda break fupi, tunarudi. Coming up. Actually, naweza kudhani kwamba ni nature of work. Plus, I lost a lot of weight currently. Hii ni Rita Paulsen Show. Hii ni sehemu ambayo naipenda sana, ambayo inanipa fursa ya kutatua changamoto ambazo zinahusu mavazi na muonekano. This is how it works. Tuma barua pepe yenye maombi, hakikisha umeandika jina lako, umri unapopatikana, namba yako ya simu, ambatanisha na picha 4 za kwako au za mtu unayempendekeza, na taarifa fupi kueleza ni kwa nini unahitaji au unampendekeza huyo mtu kupata makeover. Email iliyotugusa zaidi, hii ni kutoka kwa Bambala Nyabakari, anasema, I have a sister called Nkunzi Nyabakari. She is very cute, but zero in fashion. When I say zero, I mean zero. I will want to see her looking nice. As you know, the look can explain a lot about a person. So please help her. I believe if you open her eyes, she will be the cutest sister ever. Thank you. May God bless you. Tatizo la kutokujipenda na kutokuwa badikuwa na muonekano wa kawaida na nini, tatizo ni nini? Actually, naweza kudhani kwamba ni nature of work. Plus, I lost a lot of weight currently. Mm. Yani moja kwa moja nakuwa stressing kwa sababu all of the clothes are not fitting anymore. Hivi unajua kwamba muonekano unaweza kuboost vitu vingi kwenye maisha yako. Hilo lolote kwamba unapendeza sio kwa ajili ya watu wengine. Kupendeza zaidi ni kwa ajili ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa umeweka nywele zako vizuri, umependeza wewe mwenyewe, unajisikia umejipenda. Kwa hiyo you reflect that energy kwa watu wengine. So, hebu tuone leo itakuwaje, lakini ushauri wangu mimi, lazima wewe first you have to make time for yourself. No one will make it for you, trust me. Haya, wacha tuone ukiwa huko kwenye Rita Paulsen Show makeover room, tuone itakuwaje. Kwa sababu wamezoea kuvaa rangi ambazo hazina mvuto, ambazo zina bora, nguo za ofisini ambazo ni kubwa kubwa hazionyeshi umbo lake vizuri. Kwa hiyo tumechagua red dress na blue blazer ambayo itamfanya angare, aonekane awe na presence. Ya style zake kidogo zikuwa na utata. Kwa hiyo mimi niko excited sana kuona hairstyle yake ambayo tumechagulia itakaa vipi. Na of course Nkunzi hapaki makeup. Makeup ni kitu chuki na enhance, lakini kama wewe ni mrembo, ni kujaribu tu kupunguza jasho, kuweka vitu sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutamfanyia makeup inaendana na personality yake because she's a professional woman. Wewe ukiwa mtu una profession yako, sio mwanamuziki, lazima uangalie makeup gani unafanya. Yaani una enhance tu beauty yako kidogo basi. Naitwa Nkunzi James Nyabakari. Ni civil engineer. Ni mama. Nimeolewa na mtoto mmoja na pia ni dada
kwa wadogo zangu Ngie, Bambara, Cecilia na Elia. Baada ya kupigiwa ile simu kwamba ni one of the candidates, it proved kwamba wadogo zangu walikuwa right, kwamba muonekano wangu haukuwa mzuri. Nywele, mavazi, makeup, viatu, kila kimoja kwenda shabarabara. Cha msingi nimevaa, naenda kazini, hakuna mtu anayeniambia, hakuna mtu ananishtua. Navaa kiatu, naenda kwenye kazi ya zege, kazi ya lami, sijali. Cha msingi najua sionani na watu. Basi. Na sasa, ladies and gentlemen, tunamkaribisha Nkunzi. Najisikia furaha. Mm-hmm. You are a beautiful woman. Thank you. Najisikia hata ndani kwangu na kusikia kama kuna na furaha na confidence. Kwa hiyo unataka kuniahidi kwamba utaendelea kupendeza? I promise. You're going to spend some time for yourself. I'm going to spend a lot of time. You understand? You work hard. Na nimejifunza kingine kwamba ninapendeza mimi, mtoto wangu, binti yangu atakuwa ataona mama iko safi na yeye atajifunza kitu toka kwangu. Coming up. Jana mdogo kabisa wakati ule naweka afro mwembamba hivi. Sio hivi sasa hivi. Nitambia kesho. Karibu sana kwenye Celebrity Chat. Leo tuna mgeni mtu mmoja maarufu sana, rafiki yangu sana, mtu ambaye amekuwa inspiration kubwa sana kwenye taaluma ambayo mtasikia na iongelea. Si mwingine bali ni Charles Hillary. Good. Good to see you. You too. Karibu, yeah. Karibu. Asante, asante. Karibu sana, Chas. Hapa upale. Ka hapa, Chas. Hey. Karibu sana, Chas. Asante, habari za siku? Ah, nzuri tu, Chas. Hey. Naendeleaje? Nashukuru. Kila kikuona lazima ni furahi sana. Kwa nini? Mimi ni fan wako mkubwa sana kwa muda wa miaka mingi sana. I'm a big fan of yours. Kwa hiyo, every time I see you, I feel happy. Una energy ambayo inafurahisha watu. Okay. Yeah, I think it's a blessing you must... Ilo unalijua? Powerful energy. Nimelijua zaidi baada ya kurudi hivi sasa nyumbani. Mm-hmm. Baada ya kuwa nje miaka 12 niliporudi, nimelijua hilo. Mm-hmm. Kwa sababu kila napopita na hasa nikikutana na vijana, mm-hmm. wengi wanataka kupiga picha na mimi. Mm-hmm. Na nikiwauliza zaidi wanasema kumbe... Wengi wameniona nilipokuwa BBC. Mm-hmm. Na wengi wamenisikia nilipokuwa BBC nikitangaza mpira. Mm. Lakini wengi hawana kumbukumbu mimi nilipokuwa nikitangaza nilipokuwa nyumbani hapa. Kabla sijaondoka. Sababu wengi walikuwa wadogo. Sana. Mimi nina kumbukumbu tangu nilipokuwa natangaza Radio Tanzania. Ni kitu gani kikufanya uingie kwenye hii taaluma ya utangazaji? What inspired you? Yeah. Ni swali gumu kidogo kwa sababu sina kitu ambacho labda pengine mmoja wa wazazi wangu alikuwa anafanya kazi hii, pengine mimi nikapenda hivi, lakini nilipenda hii kazi tu tangu nilipokuwa shule. Nilikuwa nashiriki sana kwenye debates nyingi na nikipenda kujitokeza mbele, kujizoesha kuzungumza mbele ya kadamnasi. Mm-hmm. Kuna wakati nilikuwa nikijaribu kuiga watangazaji, mm-hmm. wakati ule wa Radio Tanzania. Hasa nilikuwa najaribu kuiga sauti ya Jacob Tesha. Yes. Ingawa ni sauti nzito kweli kuweza kuiga. Ulianza kufanya kazi hii ukiwa na umri gani? Nilikuwa na umri wa miaka 21. Mwaka 80. Wow. Kijana mdogo kabisa wakati ule naweka afro mwembamba hivi. Sio hivi sasa hivi.
Kwa hiyo kitu kilichokuvutia zaidi ni kwamba ni wanataka kusema ni kwamba ni kipaji, ni talent umezaliwa nayo. Kwa hiyo sio kwamba unataka kumuiga mtu yote yule au na hisi ni talent kama unavyosema, lakini ili uikomaze ile talent basi unajaribu kudokoa kwa huyu, kwa yule, kwa huyu, kwa huyu. Alafu baadaye unajiona kwamba mbona naigaiga watu? Alafu unatafuta na wewe msimamo wako, njia yako ya kuelekea. Mimi nimeanza kukuona tulifanya kazi same moja mimi na wewe. Wakati huo nilikuwa na miaka kama 22 hivi. Unaona? Lakini mpaka leo unafanya kazi ambayo ni ile ile ambayo ni utangazaji nchi tofauti tofauti. What keeps you going? Ni kitu gani kinakupush? Ni upenzi wa hii kazi. Mimi sidhani hata nikistaafu kama nitaweza kufanya kazi nyingine. Muda sina miaka mingi sana kabla ya kustaafu. Kiwaambia watu umri wangu wengine hawakubali, kiwaambia nakaribia kufikia miaka 60 hawakubali. Sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya hii ya utangazaji. Na kwa kweli na enjoy kufanya kazi ya utangazaji. Exactly. Na ukiniweka mahali hapa napofanya kazi sasa hivi, niko katika sehemu ya uongozi zaidi. Lakini si ya kukaa ofisini, najisikia raha na mimi nitoke nitangaze. Kwa hiyo utangazaji huko katika damu yangu. Kwa hiyo naburudika sana ninapotangaza. Na hasa nikiwa natangaza mpira kwa radio. So Charles, kama sijaenda mbali, ni kitu gani unaweza kusema umewahi kukifanya yani katika utangazaji wako unasema hichi kitu in my life nimetangaza hichi kitu najivunia my lifetime, yani the best thing ambayo unasema hiki najivunia kama Charles Hillard katika kazi zako? Kikubwa ni mwaka 2010. Nilianza kutangaza mwaka 81, niliingia kazi 80, lakini kuanza rasmi kutangaza 81. Kitu kikubwa ambacho hakitaondoka katika maisha yangu mpaka nitakufa ni mwaka 2010, kombe la dunia la kandanda Afrika Kusini. Kwa mara ya kwanza I was there with you. Yes. Kumbuka. I was so happy. Nilifurahi sana kukuona, utafikiri nimeona sijui nani. That's my friend. Yeah, tumeenda na mwenzangu Salim Kikeke kwenda kutangaza ule mpira. Hii naisema mara kwa mara. Ni Mtanzania wa kwanza mimi kutangaza finali za kombe la dunia live kutoka uwanjani kwa Kiswahili. I know. Yeah. Ni tukio kubwa ambalo halitaondoka maishani mwangu. Na nina tape ya zile sauti wakati ule natangaza kule. Nimeziweka kwa sababu najua wajukuu zangu wengine watakuja watakuwa wabishi. Wewe babu ukwahi kutangaza kombe la dunia, nimewawekea. Kwa hiyo hicho Madam Rita hakitanitoka katika maisha yangu yote, kazi hii ya utangazaji. 2010, kombe la dunia la kandanda Afrika Kusini. Nataka nikuulize starehe yako wewe nini zaidi? Starehe yangu mimi zaidi napenda mpira wa miguu. Lakini kikubwa kukaa na rafiki zangu, kukaa kupiga gumzo. Mimi napenda sana maneno ya vituko vituko. Kama ungepewa nafasi ya kuhoji mtu maarufu duniani ambaye hujawahi kumhoji, au ungeambiwa Charles choose mtu maarufu ambaye ni like your dream kumhoji, angekuwa nani? Yu hai au ambaye hata amekishakufa? Ambaye yu hai au ambaye ameshakufa ambaye ungewish ungemhoji? Mimi ningependa kumhoji Rais Magufuli. Why? Yeah. Kwa sababu tangu awe rais, kila akifanywa mahojiano anajibu majibu yake kwa mkato tu. Akifanya ile press conference yake, baadaye akiruhusu maswali, anajibu kwa mkato sana. Anakuwa hakupi ule undani, na waandishi wanashindwa kuchokoza zaidi ili aweze kutoa majibu mazuri. Kwa mimi ningefurahi sana kama nikikaa na Mheshimiwa Rais Magufuli nihojiane naye, nimfanyie mahojiano. Hata akijibu kwa mkato, nimchokoze chokoze mpaka atatoa majibu yale mazuri mazuri marefu. Umeenda kufanya kazi Deutsche Welle, ukaenda BBC, ukaenda Ulaya. Unajua kila mtu ana aspire kufanya kazi same kama hizo. So why did you come back? Swali hili watu wengi wananiuliza, lakini waliniuliza wakati ule nimerudi mwaka jana. Nimeona kwamba nimekaa miaka mingi ya kutosha. Miaka 12 nimekaa nje.
nchini kwangu kuna mabadiliko mengi yanatokea, mabadiliko yanatokea kila siku, kila napokuja likizo mabadiliko yanatokea. Nikasema nisikae kule nikazeekea kule nikarudi hapa alafu hata watu hawanijui. Ndio. Hiyo mosi. Pili, lakini kilichonishawishi zaidi mpaka kukubali kurudi nyumbani ni wawekezaji ambao ni makini, Azam. Nguvu waliowekeza katika kazi, katika tasnia hii ya habari inakushawishi mtu ukubali kuja kufanya kazi mahali pazuri kwa watu wazuri wenye kufahamu namna mtu anavyotakiwa kuenziwa akifanya kazi yake vizuri. Basi nikasema ni wakati wangu sasa wa kurudi kutoa mchango nyumbani, kuwafundisha vijana wa sasa hivi ule ujuzi ambao niliupata zaidi. Niondoka na kaujuzi, nidhani na ujuzi kumbe nilipofika Ujerumani BBC nikaona kumbe hii kazi yetu unatakiwa ujifunze kila siku. Ndio. So basi ni wakati mzuri nirudi nyumbani niwafundishe vijana. Nitakaposema nimepumzika, nikikaa na tazama television, nasikiliza radio, nasema hii kazi yangu. Watu nafikiri taaluma ya utangazaji wanaichukulia simple kuliko ilivyo. Nafikiri mara nyingi wanajisahau kwamba ukishakaa kwenye radio au kwenye TV unaongea na watu wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unabidi ukifanyie kazi, ufanyie research, ujue unaongea nini. So nafikiri kuna seriousness ambao haupo, wanachukulia kama fun, something to play with. Yeah, na wengi wanatangaza kama vile wako kwenye kumbi za disco hivi na utangazaji hauko hivyo. Halafu sidhani kama wengi wamepitia mafunzo hasa ya utangazaji. Dio. Na wengi wanahitajiwa pate exposure zaidi. Exactly. Hata kama si ya kwenda nje, lakini kufanya katika vyombo vile ambavyo viko serious, naweza kusema. Kitu kingine, lugha, Kiswahili. Mimi pamoja na kujua Kiswahili, nilifaulu vizuri sana shule Kiswahili, lakini nilijifunza zaidi Kiswahili kupitia radio. Radio Tanzania wakati ule walikuwa na kipindi cha mbinu za Kiswahili. Ilikuwa hakinipiti. Nasikiliza kile kipindi, unajifunza vitu vingi sana. Vijana wa siku hizi hawana hilo. Unakaa unasikiliza wanatangaza, wanachanganya Kiingereza, Kiswahili. Na hicho Kiswahili chenyewe kinakanyagwa kweli kweli. Siku hizi kulikuwa na tatizo la L na R, sasa hivi kuna tatizo la H. Vipi? Hamjambo, mtu akwambia amjambo. Hapo hapo atakwambia apo apo. Ovyo, mtu atakwambia ovyo. Kwa kweli hapo naona na mimi. Kwa hiyo kuna tatizo hilo la lugha ya Kiswahili. Yeah. Mimi nakasirika nikisikia mtu anasema tutakuhabarisha. Kuhabarisha sio Kiswahili. Tutakupa habari. Yeah, no. Mtu akikupa nyama utasema kakunyamarisha. Basi tuende na hivyo. Kwa hiyo mimi nachukia kidogo kinavyo kanyago ya Kiswahili . Sasa Charles, kumalizia kidogo, nataka kujua kwa ufupi changamoto gani ambazo umezipitia za kazi hii na taaluma hii. Kuna kitu kimoja nakumbuka, ilikuwa mwaka 84. Nilitangaza finali za klabu bingwa Afrika Mashariki. Zilifanyika hapa Dar es Salaam. Baadhi ya mechi zilifanyika hapa Dar es Salaam na nyingine zikafanyika Mwanza, Kirumba. Nikaenda Mwanza kutangaza mpira. Yanga walikuwa wanacheza kule, wakaifunga timu moja ya Zambia kama sikosei, Mufulira Wanderers kama hivi. Ilikuwa ni mechi muhimu, wakishinda hapo wanaingia finali. Finali ambayo inakuja kuchezwa Dar es Salaam. Ya nakumbuka kama nakosea basi wale wana kumbukumbu za mpira watanisahihisha. Basi Yanga wakaja kupata bao dakika za mwisho ambalo ndio limewapeleka kuingia finali. Unaona? Naona. Basi ile shamra ya kushangilia pale, na mimi ndo bado nilikuwa mgeni katika kazi, sina miaka mingi kama hivi sasa. Basi kulikuwa na mbwa hawa wa FFU. Nikasema watu wanashangilia hapa, Yanga Afrika wanaingia finali. Hata mbwa wa polisi wanashangilia. Mimi nilikuwa naona kitu cha kawaida. Sababu wale mbwa wale watu wanashangilia wakawa kama wanataka kuwafuata. Sasa askari polisi wanazuia, nikaisema hiyo. Kwamba wana ukasema kwamba mbwa wanashangilia, ukatangaza live. Allahu. Sasa niliporudi Dar es Salaam, mbwa bwana wewe finali hutatangaza. Kwa nini?
sababu umesema mbwa anashangilia, mbwa atashangiliaje? Sasa unaona hizo ni changamoto unajifunza. Unabidi ujicontrol. Ujicontrol, mbwa atashangiliaje na nini? Ni nini kauli mbiu yako katika maisha, niseme, what is your motto? Kauli mbiu yangu labda naweza kusema tu kwamba heshimu kazi. Yes. Fanya kazi kadri inavyopaswa kwa kiwango cha hali ya juu kadri ya uwezo wako unavyokutuma. Heshimu kazi. Very good. Chezea mshahara, usichezee kazi. Nisikia kwamba wa Japani hawezi kukuambia pole na kazi kwa sababu anajua hamna haja ya mtu kukuambia eti pole na kazi. Why are you being pole na kazi? Kazi ni kazi. Na labda tu kwa manufaa ya wanaotutazama hivi sasa, wa Japani hawasomi magazeti asubuhi. Hawana muda kusoma magazeti asubuhi. Ingawa magazeti yanatoka asubuhi, wanasoma magazeti jioni wakati wanarudi nyumbani. Asubuhi mtu anakimbilia kazini, anafanya kazi, akimaliza jioni anarudi ndo anasoma magazeti. Sasa Charles, bado takuomba usimame. Tunaendelea kidogo. Baka, I need to get you right. Usitake nicheze. Hamna kucheza. Hamna kucheza. Nataka tu usoge pale kwenye ile Wheel of Fortune. Tutanizungushia tu. Alafu tutaona imesimamia wapi. Alafu. Sasa Charles uta. Hiyo inasema cheza playlist ya Rita Paulson. Manake? Manake mimi, kama ulivyosema wewe, mimi nakuambia playlist yangu, nacheza nyimbo ambayo nitakuchagulia wewe ucheze. Mimi Rita Paulson. Oh. You're going to dance to my playlist. Oh. Oh my God. Kunaweza kwenda ndo. That's fantastic. Hiyo ilikuwa ni Rita Paulson Show Celebrity Chat. Tulikuwa na Charles Hillary. Asanteni sana kwa kuangalia kipindi chetu cha Rita Paulson Show. See you next week. Wiki ijayo kwenye Rita Paulson Show. Nilipofika kule ndo wakaniambia kwamba tunakufanya operation, tunakata mguu. Nikasema haya, lakini nijisikia vibaya sana.